Na sasa nikuulize, unajua nyakati nyingi unaweza pata mimi ndio niko na kwa vita kubwa kukuliko, lakini nazishinda. Unajua kwa nini? Kwa sababu wale ambao wanataka kupiga Caroline katika ulimwengu wa roho, wakimpiga na washinde, wanatafutanga nani ako nyuma yake. Si ni kweli? Nani ako nyuma yake? Wakitafuta wanakuta Nabii Motula ndiye yuko nyuma yake. Kwanza tuachane na Caroline, tukapigane na Nabii Motula. Maana tukiweza Nabii Motula, Caroline kakitu kadogo kwetu. Hivyo ndivyo inakuanga. Ndio sababu unaona vita zangu ni nyingi kuliko zako. Na ndio maana kila wakati nakwambia niombe. Hii wiki nani anataja jina yangu katika maombi? Ngoja uone. Ngoja uone. Mama please geuka uangalie. Geuka uangalie kanisani. Nani ametaja jina yangu kwa maombi? Mmoja tu. Huyo jamaa. Na unasikianga kila wakati akisimama hapo kwa madhabahu anasemanga mboje ya pastor. Hadanganyi, ananiombea. Hallelujah. Amen. Ananiombea maana anajua mimi nikishinda vita, na yeye ameshinda vita. Sasa wewe uniombei, unataka nishindwe ili tushindwe na wewe. Halafu unataka nikusaidie. Aje. Ngeukia jirani yako umuulize aje. Aje. Vitu zingine ni ngumu sana, lakini Jehovah atusaidie.